Jai pata msa kwa siri. Tunaweza kuwa game mefungwa lakini unaangalia watu hata na nuna mtu anaangalia chini. Wao shitu wako hapo tena anaweza anza joke. Ukiona captain anafanya hivyo kwa nini kamera ana. Anafanya kuchagua pia masaa lakini ni kila saa. Sina doctor umeandika. Sija kuandika ndugu yangu. Sikana wasiwasi. Yote wanikapele. Mbona pele? Ah, ni mtutu alafitio nini? Ni mtu rowdy, ni mtu... Ah, si vile, nini tu, eh. Wacha asikie fiti. Ni mgeni na nitamkaribisha kwa timu hivi. So ujui much about him. Yeah, yeah. Sitaki kujua. Sitaki kujua sana about the boyfriend ya sisi. Labda unaweza tisizi yako na ujui. Ah. Mbona wewe? At least kwa timu. Unaangalia nini? Unaangalia mali. Eh, at least ndio achiwa kitu. Mtu ataenda kitu suru. Eh, hiyo anakosa na tu hivi niko sawa. Hapa na wafikiria, mini mauma inje. Hapa na ni mauma inje. Honest. Sineza jandika? Mtu mfani? Me... Mbisa na, woshini. Ay, really? Uwamini? Umse. Meso, washaifana nini? Meso, kwa gatu mfani. Ni mfani. Ni joka kwa... Ya, yeah, ni joka, ya. Yeah. In a good way. Anapana wa prank mingi? Ya. Mbawe so, woshini? Ebu eleva. Jai pata umse kwa siri. Tunaweza kuwa game mefungwa lakini unaangalia watu hata na nuna mtu anaangalia chini. Wao shitu wako hapo tena anaweza anza joke. Ukiona captain anafanya hivyo kwa nini kamera ana. Anafanya kuchagua pia masaa lakini ni kila saa. Ah, saa game imeisha. Hata na nuna namuuliza sasa yezi rudi tufanye nini? Amka twende. Mbona ufanye mbona ufanye hivyo after game? Kuna nini fulani nilisikia Yogan Cobb. Ni msemi serious kwa football lakini alikuwa anasema ball si life and death. Ilifika time ya COVID tuka wasio kaachana na kila kitu tukaru. Tunapenda ball lakini si life and death. So na game ikisha huwezi rudi, imeshaisha. So the sooner una accept na tunasonga mbele inakuwa rahisi. Mu feel hivyo. Yeah, but na understand inakuanga si same na kila mse. Na afu, vile mimi naichukulia mtu anaweza ona kama siko serious. Yeah. Naona. Yeah. Ndio unapilaji za mafans wakiwa na smile labda game na mungu. Ah, si kwa mafans. Sawa ndo naweza jua. Eh, si kitu atinaonesha yeye. Yeah. Mm. Worst. Yeah, the worst. Ai. Potential. Bana mtu wa sisi yangu ah. Eh bana eh. Nimeona lakini nimeona fashion yake ya wiki moja. Pengine anaanza kunjo pina anaanza hivi ya kikam.
Alikuwa amefua. Mimi alisafiri na nguo chafu kama Nairobi. Lakini si mtu anavaa ku impress kwanza. Yeah, first impression wiki mzima sana pia. Ama ni mimi pengine si understand hiyo yake. Hiyo dress aje. Nairobi yani mgeni. Sure, mwesu najua mechekesha mara kadhaa. Yeah, okay, anakuwa na sense yake ya fashion, of which labda watu wengi waelewi. But, tuseme mi kwangu nonanga, ineza kuwa tricky sana maybe mi kuwa hivyo. Lakini amechekesha mara kadhaa fashion sense yake. Inakuwa ga yake kivyake. Nini ashaivaa kwa mwona zoezu kusama, hey, nini kugani? Ndiyo, aneza kuja mevaa kaunda suwe na sporti. Alafu na Marvin, so ni anaielewa tu kivyake. Aelewi weather. Eh, aelewi hivyo sasa. Unaandika wengi? Unaandika wengi. Unaandika hapa. Tunaangalia account ni nini. Ngoja alafu mtaonyesha ni center. Tupe kijana kura. Bandi, nini about like playing style na kwa Europa? Ama shefa, anafanyanga nini kwa timu? AFC kuna talent mingi, lakini si kila siku utaona kijana. Ni mdogo, amekuja kwa timu, amepata. Sisi tumekuwa bata, anaweza cheza more than 3-4 positions na perfectly. So that's why kuna talent, but for that yani anaweza cheza hata si 4 ni kama 5, anaweza cheza the midfield, right back, left back. So ni na love, ni intelligent, hiyo ndo anaweza fanya ni mpatie stand out kwa watu wengine. Yeah. umse mwenye na ball kutoka under 10 tulikuwa na timu moja mpaka under 17, tumezana kwanza 6 years. Akaende FC mbele yangu nikamfuata huko. So bandi kwao, ukitoka hivi nje ya gate, hapo kuna hoga na grao, hapo na timu yetu ilikuwa sasa. So msiwa nishi grao, alafu unaambia atakusa kujua bola aje. Kuna kitu achai fanya, like nini ina separate from other talent, unazasema? Like nini inafanya player na kuwa? Yeah, mimi nazasema, anakaga mature than his age. Abandi ana confidence. Yep. Ah, ana confidence ingine. Tizi kuandika. Wanyama na bring team yote close to God. Kuna mbosu ufananga behind the scenes kabla game, kama team. Umse, inakonga menibamba sana. Yeah. I think inayangalia from perspective yangu, kivi yangu vile ni mse anarelate na watu. Baka to some point, anakoga nafanya blanda, grao, watu anamsomea, baka anamombe usikuwe mpole sana. Jaribu hata kujifaitia. Zingine si lazima wache mtu akufikie hivyo. Yeah. So kwa gamkuli ni ngumu kukosana na watu. Although tuko na personality kama hizo mob hata wanyama. But leo tunaiangalia tu. Yeah. Kuna system ya fines kwa club? Ya watu nabaingi labda ndizi. Fawase ya. Bayen, is it frequent? Kila time tola kwa mechelewa? Ye ni wa mwambia ningoa, mwambia basi ningoje na iona. Kila siku utaona bug tuwa kwenye mabasi. Bio. Kupata jamu meingia kidogo kujua ndudi. Daily.